Mimi nasema hivi, na mmesikia wengine wanasema Oparaja ni mjinga, Oparaja ni mchezi. Wanasema sijui wanachukua jo ni sawa. Lakini mimi kama Kimbikimbi na hii jamii yetu ya Wajaluo, watu wa maandamano, timu maandamano yote, timu comrade, timu baba, timu Azimio, Martha Karua alikuwa wakati wa maandamano, Oparanya alikuwa wakati wa maandamano, nao watu wengine, where was Joe? So Joe, kama unataka party leadership, najua unatafuta kiti kwa Ruto, tafuta na amani. Wacha kujifanya ti wewe unapiga ODM na unapiga leadership ya ODM. Kuna vitu haufai kutoka kwa kiwanja tunatangaza. ODM kuna dialogue na kuna delegates. Before ukue leader wa ODM, kuna Opio Wandai, kuna Oparanya, kuna Mbadi, unaona? So kuna leadership na kuna protocol yenye inafaa ifanywe. Unaona kitu ya maana tena ya muhimu. Tafadhali fuata sheria ya pili. Nimeona kama kanjo ya Migori imepasua miguu ya gari kama Bungoma line. Ni sawa kanjo. Chenye unafanya, fanya kitu yenye hata wewe ukifanyiwa ni nzuri, sababu unaleta shida kwa jamii yako na unaleta shida kwa familia yako. Mtu amechukua gari ya loan, hajamaliza kulipa, ameiweka ndani ya sako, ameipaka kando ya barabara, umekuja ukatoboa miguu ya gari. Doesn't add up. Tafadhali kanjo wa Migori, ojila yako ongea na kanjo, wawache hii tabia ya kunyanyaza wana matatu. Ya mwisho, tukimalizia, watu wenye wanasema Joe, hiyo ni yao. Hakuna mahali Joe anaenda hata baki uchi ama vai nguo, aruke, anyoe ndevu, akuwe kiparangoto. Hiyo ni ndoto ya mchana. Tumeshapanga. Mama Zamzam pia honi governor, lakini atakuwa woman rep. Na nani anaitwa na kawaida? Sababu gani niseme hivi? School fees imepanda. School fees imepanda. Bei ya nyumba imepanda. Vitu mbali mbali zimepanda. Bei ya mashamba pia zimepanda saa hii. Ya maisha ishuke chini ili mwananchi wa kawaida aweze ku manage. Ya mwisho, tunataka pesa mfukoni. Wakati mlikuwa mnafanya campaign, mulisema mtatoa pesa mfukoni na maji. Wanashinda wakikunywa maji wakilia kwa makampu za majeshi, Manases na madaktari.